Yeah, welcome back to The Upcoming. Hapo kiona mje tu tatu kipenda je team. Yeah. Yeah, ni vi vijana tuache miadarati. Nasema tuache miadarati. Yeah, tuko na vijana Simple Boy. Yeah. Yaje. Kesi tu. Karibu sana kwenye show. Asante. Unafilaje kuwa kwa The Upcoming show? Na feel better sana. Mara kwanza kufika hapa. Hebu apige kwanza kidogo kakapela vijana. Vijana tuache miadarati. Nasema tuache miadarati. Vijana tuache miadarati. Nasema tuache miadarati. Sawa. Tuko na hapa Simple Boy ambaye ya umekaribishwa sana kwa show The Upcoming. Asante sana. Yeah, so tell us, hii sanaa. Nasikia ulianza kitambo sana. Nikifuatilia nimeona ni kama ulianza kitambo. Ni vile tu watu wamekujua tu juzi. Yeah. Ila ulianza kitambo. Tueleze kuhusu sanaa. Sanaa ni ngumu. Ila tunako kaza tu na bidii pia. Na kunyenyekea. Na ulianza mwaka gani? Niza 26. 26 ndio ulianza muziki. Yeah. Wow. Kwa hivyo ni miaka karibia 13 hivi. Yeah. Wow. Lakini umekuwa wapi? Nilikuwa shule. Ulikuwa unafanya tu muziki chini ya maji. Lakini ukaenda studio mara ya kwanza ulienda studio. But kitambo si kuchukua muziki ni serious. Ilikata ni yani kama jokes tu. Passion tu yani. Na so far unafanya nini licha ya muziki? Ya muziki pia ni mwanabiashara pia. Wewe ni mwanabiashara? Yeah. Lakini sasa hivi unafilaje ukisikia Kenya mzima kila mtu amekujua, unatembea pale ama unatamba sana pale katika social media, unajulikana pale, inakuwaje? Nipo sana, najua muziki nzuri pia inauza. Yeah, na muziki miongoni na mimi muziki ni message. So ukiandika vijana tuache miadarati. Maana naona pale mtazamaji Sonko pale pia aliongea juzi katika mazishi ya Okoth pale. Na wakataja pia kidogo watu kuna sijui rais anaenda Jamaica. Kitu kama ile. Anataka sana Okoth, Ken Okoth alichokiacha watu wakiendeleza ama ile kulegalize marijuana. Yeye ni maoni yangu lakini wewe mimi kwa maoni yangu nasema kwamba auoni kidogo hiyo ngoma itaenda chini maana watu wanataka miadarati iende juu. Hiyo itakuwa Sonko atakuwa analeta wananchi down sana. Yeah. Wewe ukiandika miadarati ulikuwa na hisia ama ulikuwa na filaje? Nini hasa ulikuwa unataka kuelezea wananchi? Mimi nilikuwa naelezea wananchi ukweli Kenya yuko. Kitu umepitia ama labda kitu unaona sana yani marafiki zangu walipitia hiyo shida sana. Umelelewa pale Kibera. Yeah. Na pale sana umeona watu wakitumia miadarati sana. Yeah. Na umeona kidhuru sana watu. Hata wengine wameaga dunia juu ya miadarati. Yeah. Kwa hivyo ni life experience yenye unapitia kama umeiona. Yeah. Labda kuna experience moja katika ile kuandika ile ngoma ilikuhisi ilikutouch sana, ulihisi sana ndio ukaandika pale. Labda rafiki yako alipigwa risasi ama tueleze tu kitu kidogo tu kuhusu miadarati. Kulikuwa na dem fulani alikuwa anampenda sana. But ikafika paka tumia miadarati ikamdhuru. Sasa ikabidi pia sasa age dunia. Wow, na ulikuwa ni demu umempenda kabisa. Yeah. Alright. Ila sasa hivi uko na kipenzi labda? Sasa hivi bado. But I hope very soon nitakuwa naye. Unafilaje saa nyingine pia ukipitia pale kwa status ma WhatsApp unaona sana unatamba pale. Watu wamekuweka pale ma status vijana miadarati. Maana yake najua unazipitia. Sivyo? Yeah. Zingine ukipitia unaziona. Yeah. How do you feel? Ama zingine pia kuna zingine wanaandika kama kuchekesha lakini unatamba. Yeah. How do you feel about it? Na feel poa. Unajua watu wasapenda message yangu. Yeah. So ni kazi kwangu. So andike more message. Yenye mtapata, yenye mtapenda. Na kuna sijui kuna wengine ulikometaje kidogo ndoa. Yeah, ndoa very soon inakuja. Beriso inakuja. Unaweza wapigia kapela kidogo ama kakoras? Hiyo watapata tu ikitoka full muziki. Waingoje kwa hamu na gamu. Ndoa. Kwa hivyo ndoa ukiandika na hujaingia kwa ndoa. Ndoa. Unajua wasemanga tu kwa nini Stivo Simple Boy ameamua kuimba ndoa. Ndoa kuna changamoto mingi sana. Unaona aswa wazazi wetu unaona wengine waheshimu ndoa kila siku malimbano nini waheshimu ndoa. So lakini umeona kwa labda watu watu wame okay. So far labda unataka manake kuna watu wamekuapproach pale kwa kuambia wanataka pia kukuingiza kwa ma projects kadha kuhusiana na hii miadarati. Kuna organizations zozote zimekujia labda? Kuna moja imekuja pia. So nakada. Nakada ndio nilikuwa nasema. Nakada bado. Ndio hao ndio wanataka nikuwa ambassador bado. Mko katika just sign barua na wao. Okay. Kama itakuwa ambassador wao. Kwa hivyo tunaweza sema ni kama milango imefunguka. Lakini bado kuna kizuizi kidogo. Okay. Unaweza ambiaje watazamaji Eswa upcoming artists manake siku hizi kuna mitandao. Kuna YouTube, kuna nini, kuna vitu za kufanya mtu avume. Unaweza wapatiaje kama wasia ama a piece of advice ndio ili wachibuke ama watokeze pia wao? Mimi jambo la kwanza nasema ni bidii. Ya pili pia kunyenyekea. Na pia kuomba pia na kuwa patient. Patient. Manake kutoka 2006 mpaka 2019 si mchezo. Si mchezo. Hilo umekuja kutokea sasa hivi. Ila una plans zozote za muziki labda? Muziki iko, kuna ngoma ngeni nitawachia hivi karibuni, ambayo sasa ni worship hip hop, nimeshirikisha mwanadada fulani anaitwa Sinaida. So hapa nchini si Sinach. Si hapa nchini hapa pale andake pale Kibera. Kwa Kibera. Anaitwa Sinaida. Umefanya naye worship. Worship ni sasa ni worship hip hop. Worship hip hop. We mtatuonesha mambo hii Nairobi. Worship hip hop. Hakuna mtu mimi amefikiria. Hakuna. Worship alafu bado ni hip hop. Na ingoja kwa hamu na seletape. Gamu. Ingoja kwa hamu na gamu sana. So ikitokelezea mulike it alafu mshare vipi? Watu wanaweza wapata vipi pale? Wanaweza kupataje sana sio pale kwa mitandao? Kwa mitandao? Ni kwa Instagram Stivo Simple Boy. Facebook Stivo Simple Boy. WhatsApp Stivo Simple Boy. So WhatsApp watakupataje Stivo Simple Boy unless you save namba yako? Hapo vipi tuwapatia namba basi sahi. Anasema kila mali Stivo Simple Boy hadi WhatsApp. Anyway, kuna keki hapa napeana katika Valentine Cake House na nitakuwa nikiuliza swali mtazamaji muda si mrefu. Kwa hivyo pia kama kuna watu pale Kibera wanaocho si ndio? Waambie kunayo keki pale naipeana. So sasa hivi kuna watu labda wangetaka kushika mkono manake sasa hivi tunaweza sema ushatokea. Umekuwa gwiji. Kwa hivyo kuna watu mraibu wangetaka uwashike mkono. How do you help such? Kuna wale pia uko Kibera pia kuna vipaji mingi sana zinakuja. So mimi naangalia kwanza message kwanza biliko. Sasa tufanye collab. Ufanye collab. Wow. Msanii hapa amekuwa msanii mkubwa na anataka kufanya collab na wasanii ambao mnachipuka. Kwa hivyo ni patience. Umesema ni patience. Na mtu anyenyekee na amjue Mungu. Labda ungependa kupeana shoutouts labda before tusikie Vi Vijana manake lazima watatuperformia vijana, si ndio? Hawezi tuacha hivyo. Hapa the upcoming show lazima Vi Vijana wasikie. First of all nataka ku big up mafan wangu wote dunia mzima. Second of all watu wa Kibera. Sio hata Kenya. Dunia mzima. Dunia mzima. Hapo sasa. Na watu wa Kibera wote wapokea, wapokea salamu, na pia mapastors pia wenye pia wamenilea kwa maombi pia wapokea salamu ama vipi? Kwa hivyo unamtambua Mungu kabisa umeokoka. Nimeokoka. Unamjua Mungu kabisa. Uliokoka mwaka gani? Nilikoka nikiwa 15 years. 15 years? Ulikuwa unajua salvation 15 years? Wow. Miadarati hujaitumia? Bado hujaitumia. Hata moja, hata moshi kidogo hujai. Hata moja. Okay. Ndio maana nakwambia hii ngoma ya pili ukisikia utakubali na mimi kwamba ni hit song. Hit song. Worship hip hop. Wow, I can't wait. Sawa mtazamaji tutamalizia siku hapo lakini kabla tujamalizia siku labda jambo moja tungependa kuuliza. Wewe kuna changamoto yote umepitia between those years ndio muziki wako je kubwa? Maana kuna mtazamaji pale ana watch na nataka kujua mimi manze napitia hii na nataka kutokea kama vijanani julikane Kenya mzima. First of all, tare tangu nikuwa ule msanii gwiji kabisa. Nimeteseka, nimefanya kazi. Tupe tuambie. Kwanza nimefanya kazi ya mjengo. Unabeba 9x9 mpaka kwa gorofa. Wow. Wapi kwa huko Kibera sasa? Hapo Kibera tu. Mjengo. After kutoka hapo nikaingia security. Security ukafanya? Nikafanya. Wewe sasa na security ulikuwa unalinda nini? Alikuwa anaenda ndani nyumba tu. Nyumba? Na unakaa hapo nje? Nakata hapo nje. Na uogopa unaingia saa 12 jioni mpaka saa 11 jioni. Asubuhi. Asubuhi. Yeah. Na huko unalala. Siku nalala. Na ulikuwa unalinda na nini? Ana rungu tu. Rungu. Unaongojea kabisa mwizi akikuja lakini hujaipambana na mmoja labda. Baada. Ulikuwa ni Mungu tu anakulinda. Yeah. Hiyo time ulikuwa unamjua Mungu. Yeah. Maana ungepatana na mmoja sijui ingekuaje ama pia ungeambia vipi. Ningekuwa paliko. Okay, sawa. Labda testimony nyingine maybe ungependa kuambia labda ushaipitia wacha hiyo akulinda na kumjengo. Sasa mimi kuhangaika, nilikuwa nafanya mazoezi, sana. Mazoezi ya kufanya? Mazoezi ya kuandika mistari. Oh, ulikuwa unafanya mazoezi. Unajitrain pale kuimba. Nafanya nakuja saa 2 mpaka jioni lakini hakuna kitu mimi natia tumboni. Wow. Ila nyota yake imeng'aa mtazamaji. Sasa hivi na kada watakuwa kikusaini. Ila yeah, bado ni kumwomba Mungu. Yeah. Sawa. Umesema watu wanakupata kama Simple Boy Steve pale kwa Instagram, eh? Yeah. Alright, mtazamaji ndio tumefikia mwisho ama kikomo cha kipindi, na kama kawa kama dawa nimewaambia na wapatia keki. Mwenye atakimbia pale katika Facebook, au Facebook page inajiita Thee Upcoming. Not Thee Upcoming, Thee Upcoming. Just go there direct and answer a very simple question. Simple Boy Steve, Simple Boy amesema kuna ngoma anatoa pale na mwanadada fulani. Amesema anatoa ngoma moja hip worship hip hop. Usiwaambie. Ukiwaambia utakuwa umemwambia jibu. Yeah. Ila amesema umesema unafanya na mwanadada fulani. Yeah. Najua umemsikia. Amesema anatoa hip hop worship. Anafanya collabo na mwanadada anaitwa nani? I'll give you a cake. 1 kg. It doesn't matter where you are. Nakuru, Nairobi, Mombasa, Kisumu, anywhere. I'll give you a screenshot and you'll pick your cake wherever you are. From me and from Thee Upcoming and everyone who's made the show a success, it's a wrap. Tunacha Stivo Simple Boy akitupigia miadarati. Tuache miadarati. Yeah. Uwe. Sasa tupigie mzuka.